Utamaduni wa Kimiji Kenda. Karibuni sana. Najua wale ambao wanaona mambo kama haya for the first time wanakaa kama wamezaliwa mara ya pili, lakini mimi nakwambia kwamba mambo kama haya ni mambo ya zama zetu na ni mambo ya utamaduni wetu. Karibuni wageni, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Huu ndio utamaduni wetu wa Kimiji Kenda, wageni wetu ili wajisikie nyumbani. Manake kwa sasa naona tumeanza kuchelewa kidogo, lakini wanasema kwamba kawio ufike. Rafiki, ye mwenyewe ajijua. Siku mbili hasipiti kabla sijampokea. Sio ni wala sisiki, nimemzoea. Kazo ni rafiki, ni wangu maridhia. Hana makubwa hajali, nisemalo husikia. Japo sasa yuko mbali, moyo wangu na mwachia. Moyo umemkubali, umemzoea. Kazo ni rafiki, ni maridhia. Nimesema aachiliwe yule aliyepewa shughuli ya kuchukua video peke yake. Yupi bibi harusi pale? Nafikiri unamwona amevaa nguo tekeli. Thank you.
ndo manake safara wa bibi harusi ukiingia uanze kupanda Marriage is the only war in which you sleep with your enemy. Kwa hivyo wewe usitatizwe na mtu yoyote, yule ambaye uko naye Mungu amekujalia na Mungu awabariki, na wale wote ambao leo watachukua nafasi wapeane baraka kwa watoto wao ndugu George na dada yetu Winnie waweze kupewa baraka. Wale wasimamizi na waomba wachukue vile viti vinne na kutosha. Nimesema kwamba hali ya anga ni hali ambayo imekubali. Ningependa yule aliyeleta viti viko karibu karibu sana. Sawa, asante. Kidogo tu hapo hapo sana. Basi shughuli ambayo tunaendea kwa sasa ni shughuli ya kupeana baraka kwa maharusi. Kama mnavyowaona tuko kaunti ya Kilifi. Basi asanteni wale ambao wamehusika kuwaleta maharusi. Tafadhali mumfundishe kwa upole, kwa unyenyekevu na kwa upendo. Atashika kwa sababu najua ni mtu wa kucheka. Na
mwana si wako. As we start this life together, O Lord, we ask you to be our guide and help us in everything we do. And for the food that is before us, which is like the, our first fruit together, O Lord, we ask you to bless it. Pray all this, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Kata chakula chako. Kata chakula chako. Kata mwenyewe. Kata, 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 kata. Kofi! Aya, George. Kofi! Kofi! Aya. Mwisho smati, Mungu akubariki ule utakapoenda, pia nakutakia kila laheri. Mungu akutangulie na tuonane tena wakati mwingine.